Kosovo na kuona wanadai uhaba wa maji ni mojawapo ya changamoto kuu katika vita dhidi ya virusi vya korona. Ndio kitu muhimu zaidi kwetu sisi. Kwetu sisi maji. Na vile umekuja na maji kama jaribuni mtuletange maji. Moja shida kubwa kunayo katika hii mtaa ni maji. Maji lazima wanunue na jerikani na ni shilingi 10 ama shilingi 20. Kwa hivyo kuwaletea maji leo hii itaweza kuwasaidia angalau waweze kujimudu na waweze kusave kidogo. Si lazima waweze kwenda kununua hali wanaweza fua, wanaweza tumia hizo maji. Elvis Rupia alifunga mabao mawili klabu ya FAC Leopards ikitoka nyuma na kusajili ushindi wa 2-1 dhidi ya KCB katika mechi ya ligi kuu Gani Kasarani. Rupia sasa amefunga mabao 7 msimu huu, Ingwe ikipanda hadi nafasi ya 4 kwa alama 12. Posta Rangers ilitandika Vihiga United 1-0, kule Mumias Wazito ikiipiku Bidco United 2-1 katika uwanja wa Utalii. Akiinua kichwa chake na kumtazama kipa.